Habari, karibu katika chaneli yetu IT Kibwana. Leo na kuonyesha jinsi ya kupata MB za bure hasa kwenye wale watumiaji wa line ya Halotel. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye Play Store, then ukishaingia kwenye Play Store, download application imeandikwa My Halo. Hii hapo unayoiona hapo kwa screen yangu, My Halo. Then ukisha download application na My Halo, hii ni kwa wale watumiaji wa Halotel. Utapewa GB moja bure bila kuchangia kiasi chochote. Yaani wewe kuifungua tu hii application, then utapewa GB moja bure. Na ukiingia kwenye hapo lucky box, utakutana na vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali ambazo utakuwa unazipokea. Asanteni kwa kunisikiliza na download ni application. Usisahau kusubscribe and kulike my channel, inaitwa Kibwana.